Mungu awabariki sana. Ninaomba mtu asilale, alafu ninaomba mnisikize. Kwanza namshukuru, ametoa maandiko mengi tu katika roho nabii na ameweza kuleta udhibitisho. Mimi sitameja kule, nataka kumeja na jina la Yesu. Na katika kuchambua chambua kwangu, nimejaribu sana kutumia Miller's rules, kwa sababu roho nabii natuambia wale ambao wanahubiri ujumbe wa malaika yule watatu lazima watumie William Miller's 14 rules. Na katika rules hizi ambazo dada White amezitaja, katika rule ya pili anasema every word must have its proper place, sawa, in the subject. Kila neno lazima liwe na nafasi yake mwafaka katika jambo au mada inayozungumziwa, mada husika. Hiyo ni rule number 2. Na nimeona watu wengi wamevunja rule hiyo katika interpretation wanapotoa andiko la kwamba walibatiza kwa jina la Yesu. Nitoe tu udhibitisho kidogo. Kwanza kabisa, ukisoma agizo la Yesu Mathayo 28 anzia 18 kwanza, tulijengee hoja kidogo, alafu naomba mnifuatilie vizuri. Kabla hatujaingia kwenye roho nabii, tujenge hoja katika Bible. Maana Biblia inaweza kutusaidia zaidi kujua kitu ambacho kinaendelea. Si kweli? Naam. Anzia 18. Yesu akaja kwao akasema nao. Point ya kwanza, Yesu anakuja kwao. Huu ni mkusanyiko wa wanafunzi, wanamsubiri kumsikia. Yesu anataka kusema na wao. Alafu akawaambia, Yesu akatoa agizo, inaitwa command. Akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu hakuanza kuambia endeni, anawakumbusha hata yeye amepewa mamlaka na Baba. Sasa hii mamlaka ndio Yesu anawaambia, basi nendeni mkawafundishe mataifa yote kuwa wanafunzi. Subiri, ni nini kinatangulia Yesu kusema wakafanye? Kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kwa hiyo point ya kwanza, wanaenda kuwafanya wanafunzi. Si hapo kuna siku lazima wafundishwe? Naam. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo jambo linalotangulia ni watu wakafundishwe. Si ndio? Naam. Sina kabla ya ubatizo, wanafaa kusikia. Naam. Na yule mwenye anawatuma anawaambia, nimepewa mamlaka yote. Nani amempa? Si ni Mungu Baba. Kwa hiyo inamaanisha Yesu naye anawapa hiyo mamlaka, endeni. Inamaanisha Yesu jinsi alivyotoka kwa Baba akaambiwa aenda, na hiyo mamlaka naye vile vile anawaambia wanafunzi waende. Sasa tunamuuliza Yesu kabla hujaenda kwa ubatizo. Maana Yesu anasema nimepewa mamlaka. Kwa kifupi Yesu anasema nini? Anasema alipokuja duniani alikuja na mamlaka ya nani? Ya Baba. Haya, Yohana 5:43. Wacha nijenge hoja hivi. Yohana 5:43. Alafu tuanzie huko kwenye Agano la Kale. Yohana 5:43. Sikiliza. Inasema Yesu huyo, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu. Sasa Yesu anawaambia wanafunzi, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu. Kamata break kwanza. Inamaanisha Yesu aliposema nimepewa mamlaka yote, nami nawapea, endeni, inamaanisha kwanza Yesu anadhibitisha ya kwamba amekuja kwa jina la Baba. Yaani amekuja kwa mamlaka ya Baba yake. Wacha nitoe andiko moja kwenye Agano la Kale litusaidie. Bado sijakwenda kwa maji, nimeanza na jina, si ni kweli? Ninaanza na jina kwanza, enda Samueli. Wacha nijenge imada. Enda kwenye kitabu cha Samueli. Samueli wa kwanza 25, anzia mstari wa 4. Anasema amepewa mamlaka. Anasema endeni. Kwa hivyo mamlaka aliyopewa Yesu naye vile vile anawapea wanafunzi wake. Bado hawajafika kwa maji. Jamani, nataka tuelewane ya kwamba jambo la kwanza wanafunzi watafanya ni kwenda kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Na watakwenda kufundisha kwa sababu mamlaka wamepewa na nani? Na Yesu. Na tayari Yesu anasema amepewa mamlaka, naye anawaambia nimekuja kwa jina la Baba. Yaani nimekuja kwa mamlaka ya Baba, yaani jina lake. Unanipata, eh? Naam. Ayasoma Samueli wa kwanza 25:4. 25:4 nasema. Soma. Basi Daudi akasikia huko nyikani, ehe, ya kuwa Nabali alikuwa katika kuwakata
manyoa kondoo zake. Ndio. Daudi akatuma vijana 10. Daudi akachukua vijana 10 wale ambao ni messengers ama watumishi wake, vijana 10. Daudi naye akawaambia hao vijana. Akawaambia nini? Sikiza, anawatuma. Endelea. Kwaeni mwende Karmeli. Endeni kule mahali Nabali yuko kule Karmeli. Ah, na kumwendea huyo Nabali ili mnisalimie. Ili 1 2. Anasema nendeni mkamsalimie. Anasema nendeni mkamsalimie. Sasa nataka tujenge hoja pale. Tunataka kujenga hoja katika maandiko. Kumbuka mila anasema katika rule number 2. Anasema every word, kila neno lazima liwe na sehemu yake mwafaka katika hoja inayozungumziwa. Kwa pamoja? Naam. Sasa Daudi anasema nendeni mkamsalimie yule. Endelea. Inasema ehe, na hivi ndivyo mtakavyomwambia. Huyo aishie salama. Ndio. Amani na iwe kwako. Na amani nyumbani mwako. Aha, umesoma mstari wa 4 eh? Ayasoma mstari wa 9 sasa. Wakaenda. Nasema mstari wa 9. Si wameambiwa waende na Daudi? Si Daudi ni mfalme? Si hao ni messengers? Au si ni watenda kazi ama ni tunaweza semaje? Watumishi wake, si ndio? Naam. Sasa aya 9 inasema walipoenda. Sikiliza, mwenye kuripoti. Nani ameandika kitabu cha Samueli wa kwanza? Samueli. Sasa si yeye ni kuripoti anaripoti, si ndio? Naam. Kama vile mwandishi wa Matendo ya Mitume naye anaripoti. Tuko pamoja? Naam. Bwana asifiwe. Amen. Soma mstari wa 9. Basi walipofika vijana wake Daudi, Sauli ama Samueli mwenye kuandika anaripoti anasema, vijana walipofika kule, vijana wa Sauli wakamwambia Nabali sawa sawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi. Subiri. Kwa hiyo mwenye kuripoti anasema walikwenda kusema kwa jina la nani? La Daudi. Wewe unataka kuniambia walipofika pale vijana wa 10 walianza kusema habari yako Nabali? Daudi, Daudi, Daudi. Na ujue Daudi hiyo ndio walikuwa wanasema. Walikuwa nasumusa kwa jina, yani mamlaka ya yule aliye mtuma. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Najenga hoja, sijafika kwa maji. Wacha tujenge hoja kwa jina, maana Yesu kapewa mamlaka. Naye Yesu wakaja, naye akawapa. Sasa wanakwenda kwa mamlaka ya Yesu, yani kwa jina lake. Na usisahau kwenye kunda mwenye kuripoti katika Matendo ya Mitume. Yule ataripoti yale waliokuwa yanayofanya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa mwenye kuripoti naye ataandika, ambaye ni Luka. Luka ameripoti vile wanafunzi walifanya. Baada ya Yesu kupeana, tunapeana mfano mwingine. Tutembee tu katika Biblia kidogo ili tuweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, enda katika kitabu kingine cha Deuteronomy chapter 18. Hawa ni wale ambao ni manabii wa zamani na wale ambao ni waonaji wa zamani. Biblia inasema Deuteronomy 18 verse 5. Inasemaje? Verse 5 inasema, kwani Bwana Mungu wako ndio amemchagua katika kabila zako zote. Huyo ni Lawi. Asimame atumike kwa jina la Bwana. Asimame na kutumika, yani anatoa huduma kwa jina la Bwana. Yani kwa mamlaka aliyopewa na nani? Na Bwana. Si kwamba kuhani akisimama kwenye hekalu alikuwa anaitaita Bwana, akiweka nabii anasema Bwana. Bwana, si ndio? Anachukua ile vitu vingine na washa moto akitajataja Bwana, si ndivyo? Hapana. Yaani maandiko yanasema alifanya hayo yote kwa mamlaka ya Bwana. Yule mwenye kumpa mamlaka hiyo ndio mwenye kuripoti, anasema ni jina lake, ni mamlaka anatumia katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu akasema enendeni mkafundishe. Sasa kuna yule ataripoti, utakuja kwake. Ameandika kitabu cha Matendo ya Mitume, ataripoti. Naye atatuambia walifanya haya yote kwa mamlaka waliopewa na Yesu, yani kwa jina lake. Ninaendelea polepole. Teremka mstari wa 7. Maana leo unabii na Biblia siwezi kugongana. Sipokuwa sisi kama hatutataka kuelewa ni itakuwa hivyo. Soma aya ya 7 hapo. Na atumike kwa jina la Bwana, na yule kuhani atumike kwa jina la Bwana Mungu wake, ndio kama wafanyavyo ndugu zake wote. Subiri. Kwa hiyo katika kazi ya kutumika kwa kazi ya Mungu, wanatumika kwa jina la nani? La Bwana. Inamaanisha wanatumika kwa mamlaka ya nani? Ya Bwana. Na niliona katika Biblia, ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 4, hapa sasa tuwe macho. Mtu asilale, angalia ile andiko nataka kutoa. Matendo ya Mitume 4:17. Fungua Kiingereza na ufungue Kiswahili. Fungua tu usikue na haraka. Nataka kila mtu aangalie ile andiko eh. Acts chapter 4. Soma verse 17.
Kila mtu angalie ile andiko na uwe makini. Matendo ya Mitume 4:17. Anza na Kiingereza. 4:17 inasema. Maana kuna kitu ambacho Kiswahili sisi wote tutakubaliana halijaweka sawa, sikia. Twende. Inasema, but that it is spread no further, ili kwamba ujumbe huo wa mitume usisambazwe kabisa among the people, katikati ya watu. Let us straightly treat them, wacha tuwaonye, that they speak henceforth, wasizungumuse kutoka sasa, to no man in this name. And they called them, and they commanded them, not to speak at all, nor teach in the name of Jesus. Kwa hiyo, kumbuka Yesu aliwaambia endeni mkafundishe. Mwenye kuripoti anasema, kumbe walikuwa wanafundisha kwa jina gani? La Yesu. Si hata mimi nafundisha hapa kabisa. Unaona nikitajataja Yesu hapa, nikiendelea. Yesu. Ni hivyo. Ninatumia mamlaka ya Yesu, maana yake kwa jina lake ninafundisha. Sasa andiko liko nataka ni verse 7. Hapo juu nilisema 17 but iko sawa. Enda verse 7. Na ujue sijafika kwa maji. Sasa kwa maji tutauliza walikuwa nasema nini? Mtu akiwa kwa maji alikuwa anasemaje? Maana walienda kwa mamlaka ya Yesu. Hapo ndio kuna kitendawili kikubwa. Kimeshinda watu kuelewa eh? Ayasoma. Unasema anza na Kiingereza verse 7. And when they had set them in the midst, walipowaweka mitume katikati ya watu, they asked, wakawauliza, by what power? Asikiza sasa, kila mtu sikiza. By what power? Kwani kwa nguvu gani? Or by what name? Or by what name? Power or name? Nguvu au jina? Haya. Nguvu au jina, hiyo ndio nataka ukamate. By what power or Kiswahili liboronga ilisema na badala ya kusema au. Asoma Kiswahili uone verse 7. Nasema nini? Walipowaweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani au na kwa jina la nani? Si unaona hiyo imeharibu, inasema na badala iseme au. Kwa nguvu gani au kwa jina gani? Kwa hiyo mitume walielewa aliyekutuma mwenye mamlaka amekutuma kwa nguvu au jina lake. Naam. Yaani nguvu yake ni jina lake. Yule gavana akinituma mimi nikamwakilishe. Mimi tuseme mimi ni mtu wa kawaida, mimi ni mhubiri. Amenita mhubiri kuja kutoka Kenya. Mimi ni gavana wa huko sijui mambo mengi. Wa Dodoma na. Kuja na kutuma kwenye hafla. Enda uliwakilishe. Alafu gavana anatoa ripoti anasema, na mjue huko nimetuma watu, macho yangu iko huko. Alafu yule anayekwenda pale kumwakilisha gavana anasema, nimekuja hapa kutangaza maneno fulani fulani, na mjue ninawakilisha jina kubwa hapa. Acha nawakilisha mimi jina kubwa. Ni nini anawakilisha? Si mamlaka amepewa na gavana. Si unaona? Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu na hata wale ambao waliwaona mitume walijua ya kwamba wanahubiri na kufanya kila kitu kwa nguvu au jina nguvu ya Yesu. Maana huyo ndiye Yesu ambaye walihubiri na kulikuwa na prejudice. Kwa hiyo lazima wangefanya chochote katika authority ambayo Yesu aliwapatia. Hebu nijenge hiyo hoja kidogo, rudi Agano la Kale. Nafikiri ninaeleweka. 1 Samuel chapter 17 verse 45. 1 Samuel. Na ujue sijaingia kwa maji. Sasa tukiingia kwa maji nitawauliza nini. Wao mnaona walikuwa natamka nini wakiwa kwa maji? Mtu alikuwa anaweka kwa maji anasema Yesu enda. Wengine Yesu enda. Ndio walikuwa wanafanya? Hapana. Haiwezi kuwa hivyo. Hapana. Haiwezekani. Nimeona watu wengine wakisema hivyo. Na nawauliza. Na sasa hii nitauliza tena swali na nisijibiwe. Soma kwanza nijenge ibada. 17:45. Sikiza huyo ni Daudi. Inasema, Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti. Huyo ni nani? Goliath, si ndio? Naam. Akamwambia nini? Wewe unanijia mimi na upanga, na mfumo. Unaona? Hako na nguvu yake. Si atakuja nazo? Naam. Kumaliza Daudi na Israeli kabisa. Na Daudi anasemaje? Na mkuki. Kuja na mkuki na silaha zako, nguvu yako. Kuja na hiyo nguvu yako na mimi.
Bali mimi nita ninakujia wewe kwa jina la Bwana. Ni nini hiyo anakuja naye? Si Daudi alikuwa na mawe tano, si moja ndio ilimmaliza? Naam. Jina la Bwana lilihusikaje hapo yenye alikuja nayo? Ni mamlaka. Daudi anasema wewe unakuja kwa mamlaka na nguvu uliyo nayo. Mimi nakuja kwa mamlaka ya Bwana. Na Daudi alifanya maombi tu, Israeli waliamini Mungu, akachukua tano. Mawe mangapi? Matano. Maana alijua hapo ni mamlaka ya Bwana itakayoleta, itakayomwadhili nani? Goliathi. Kwa hiyo ukitumia maandiko peke yake utaona ya kwamba jina la Yesu waliotumia mitume, si kwamba mtu akizamishwa ndani ya maji mtu alikuwa anataja Yesu. Next. Kuja. Kamata hii mkono yangu vizuri, kamata vizuri. Yesu. Enda. Sio hivyo. Nikupatie ushahidi mwingine. John chapter 1. Psalms 106 verse 18. Hii ndio nzuri. Psalms 106 verse 18. Alafu sasa turudi kwa Acts of the Apostles tujenge hoja vizuri. Psalms 106 verses number 8. Inasema, moto kawaka kati. Psalms 106 verses number 8. Number 8. Inasema, inasema, lakini akaokoa kwa ajili ya jina lake. Mungu aliwaokoa wana wa Israeli kwa ajili ya jina lake. Nini? Ayadhihirishe matendo yake makuu. Ehe. Akaikemea bahari ya Shamu ikakauka. Mungu aliwaokoa wana wa Israeli kwa ajili ya jina lake. Kiswahili imeharibu hiki. Sijui mimi ndio naona vitu vyao. Tumsoma King James. Mara nyingi hata katika presentation zangu mimi nikiona kitu ninaitoa kwa King James na ninatafuna, lazima tuwe waangalifu, si ndio? Naam. Si unaona imetoa Acts chapter 4 verse 7 inasema jina au nguvu. Kiswahili inasema jina na. Jina na nguvu ni vitu mbili, lakini jina au nguvu ni kitu kimoja, iko na maneno mawili. Ni jina tena ni nguvu. Ya nani? Sasa soma hilo andiko usikie. Inasema Psalms 106 verse 8. Nevertheless, he saved them for his name. He saved them for his name's sake. Aliwaokoa kwa sababu ya jina lake yeye mwenyewe. Twende. That he might make his mighty power to be known. That he might make, ili kwamba afanye ama asababishe nguvu yake ya ajabu ijulikane. Ukisikia maandiko yanasema takazeni jina la Bwana. Ni nini maandiko yanajaribu kusema? Takazeni mamlaka yake na nguvu zake zijulikane na mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Si kama naeleweka? So let us declare the mighty power of God. Let us declare his name. Tutangazeni jina la Bwana kwa mataifa. Tutangazeni nguvu zake na mamlaka yake. Ndio maandiko inazungumzia. Si kama ni jina la halisia kama onyango. Sio hivyo. Jina manake mamlaka ya mtu. Yeye yako na nyadhifa ya juu. Mamlaka yake tunaitangaza. Mitume, in fact Paulo huyu. Huyu Paulo ameandika mambo mengi. Nisaidie Wakolosai 3:17. Tufanye mfano. Wakolosai, nataka nifanye mfano. Sitazungumza sana, lakini mimi sitaingia kwa maji. Kwa maji itaingia baadaye kupambana. Wacha nimalize na jina la Yesu walilolitumia. Soma usikie. Inasema 3:17 wa Kolosai. Na kila mfanyalo, sikiliza, anaambia wa Kristo, si ndio? Naam. Na kila mfanyalo hao kwa tendo. Somasema, kila mfanyalo kwa neno hao kwa tendo. Kwa neno au kwa tendo. Fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu. Haya mtumishi. Mimi ni mechanic, huwa ninatengeneza magari, si ndio? Naam. Ninawauliza wote na wale wananifuatia kwa mitandao. Paulo anasema fanyeni yote kwa jina la nani? La Bwana. Sasa ukienda kubomoa magurudumu ya gari, unapiga jeki, utafanyaje hiyo kwa jina la Yesu? Unanielewa? Unanielewa? Si ndio? Si Paulo anasema tufanye yote kwa jina la Yesu. Mfano, mimi nahubiri kwa jina la nani hapa sasa? La Yesu. Umesikia nikitajataja Yesu kwa Yesu, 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 ni hivyo? Hapana, yani nahubiri kwa mamlaka aliyonipa. Sasa katika hilo andiko, hatuwezi kutumia mamlaka pale, hapo inasema tabia. Maana jina pia maanake tabia. Yakobo aliambiwa, jina lako litakuwa tena Yakobo, bali nani? Israeli. Maana umeshindana na Mungu, kama umeshindana na Mungu kama?
Si ukashinda umestahimili, wacha nikubadilishe jina. Yakobo maanake mwenye kushindwa, supplanter. Israeli maanake mshindi. Kwa hivyo alipobadilishwa jina akapewa jina la ushindi, maanake ushindi. Sasa hapo hilo andiko linasema fanyeni yote kwa jina la Yesu. Fanyeni yote kumkidirisha tabia ya Yesu. Hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Si kama tunaeleweka? Sasa hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Maanake tukitumia lile andiko, maana Paulo alishasema tufanye yote kwa jina la nani? La Bwana. Ubatizo kwa jina la Bwana. Kama nikufundisha mwalimu shule, kwa jina la Bwana. Unapomua magurudumu ya magari, kwa jina la Bwana. Unahubiri, kwa jina la Bwana. Haya, tuende kwa ubatizo. Tunabatiza kwa jina la nani? La Bwana. Tunafundisha watu maneno ya Mungu kwa jina la nani? La Bwana. Tunapomua magurudumu ya gari kwa jina la nani? La Bwana. Sasa swali linakuja. Bwana tukibatiza, tubatize kwa jina la Bwana na tutaje jina lake. Bwana. Bwana ukibomoa magurudumu ya gari unahitaji? Na yote hiyo mbili tunafanya kwa jina la Bwana. Si kama tunaeleweka? Inamaanisha lazima tuangalie maneno haya. Every word must have its proper place in the line. Lazima tuangalie maandiko, muktadha. Jina hili linatumika kwa njia gani? Kumbuka mwenye kuripoti ataripoti, walifanya hayo kwa mamlaka jina. Lakini sasa wakiingia kwa maji, mwenye kubatiza hasa alikuwa anatamka maneno gani? Maana mwenye kuripoti anasema alibatiza kwa jina la Yesu kwa mamlaka aliyopewa, lakini kuzamisha alikuwa anataja maneno gani? Hapo ndio kuna maneno. Najua kipindi cha maswali kitakuja. Wacha nisome maandiko mawili. Angalia Yohana 1:12. Andiko ambalo tunalijua. Nikupatie mfano ulio hai. Wewe uko na garage. Wewe uko na cyber cafe. Wewe ni dereva wa taxi. Fanya hiyo kwa jina la Bwana. Yaani ukianza kuendesha taxi, endesha kwa jina la Bwana. Utaendesha vipi kwa jina la Bwana? Kama jina ni jina tu, kama Onyango. Sio ni jina. Naam. Na Yesu si pia ni jina? Naam. Sasa endesha hiyo taxi kwa jina la Yesu tuone. Anza, tufanyie mfano. Kama jina ni hiyo Yesu, endesha. Kibarua kinaanza. Lakini ukitafsiri vizuri kwenye muktadha, jina manake tabia. Wacha wale ambao unaobeba makastoma waone tabia ya Yesu unapofanya hiyo kazi. Correct, umepata. Lakini ukikaa kwenye jina, ati ni jina Yesu, utakuwa umenoa nje. Kama vile ambavyo sasa hivi tunaona. Na hii ndio inaleta mgawanyiko mkubwa. Maana watu wajatumia the correct interpretation. Walete maana nzuri. Wamejenga dhana katika mawazo. Haya, soma usikie Yohana 1:12. Inasema, twende. Bali wote waliompokea, kamata hiyo point. Wote waliompokea Yesu, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Amewapatia nini kwanza hiyo? Uwezo. Amewapatia nini? Uwezo. Kwa nini anawapatia uwezo? Maliza. Ndio wale waaminio jina lake. Subiri. Kwa hiyo ukiliamini jina, naye anakupatia nini? Uwezo. Sijui kama mnanielewa. Unapewa uwezo. Yesu akasema nimewapa uwezo juu ya nge, juu ya sumu, nini mambo kama hayo. Kwa nini? Hata wao wameamini mamlaka waliopewa. Wameamini jina lake. Yaani wameamini mamlaka wamepewa. Na Yesu anasema hiyo mamlaka ametoa kwa nani? Kwa Baba. Kwa Baba. Na Yesu akiitoa kwa Baba, naye anawapatia? Anawapatia. Eh, iko hivyo. Ndio na Yesu anasema nimekuja kwa jina. Nimekuja kwa mamlaka ya Baba yangu. Na hii mamlaka endeni. Sasa wanafunzi wanafaa kuangalia Baba mbinguni ama mwenye aliwapatia akiwa na wao? Mwenye aliwapatia wakiwa na wao. Ni nani huyo? Yesu. Ndio unaona Luka anaripoti anasema walibatiza kwa jina la Yesu. Yaani walienda kubatiza kwa mamlaka ya Yesu. Yesu ndiye aliyewaambia waende. Hivyo tu. Hivyo. Hii hoja tutaijenga baadaye. Bila kuzungumza mambo mengi. Andiko la mwisho. 12:36. Katika Biblia ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 9:9 hiyo, alafu tasoma Yeremia. Wacha nitoe andiko lingine. Ukumbuke mimi sijaingia kwa maji na yule mwenye anabatiza. Sasa the actual act, tendo halisi. Sasa mimi sijafika hapo, mimi niko kwa hii jina ambayo imeripotiwa walitumia, si ndio? Maana kuna watu wanatoa interpretation ya kwanza ya kwamba yule mbatizaji ndiye alikuwa anasema Yesu. Kuna wale wanasema hivyo. Ambayo si kweli. Wanasahau ya kwamba Luka daktari ndiye anayeripoti walichokwenda kufanya kwa mamlaka ya Yesu, yani jina lake.
Lakini sasa yule mwenye yuko kwa maji haswa alitamka maneno gani? Hapo ndio roho nabii nayo inasaidia na mwalimu amemsaidia sana. Tumishi, sio kama mmemsikiza vizuri. Aya so. Matendo ya Mitume 9:29. Sikia. Inasema nini? Kwa sababu hiyo nalikuja nilipoitwa. Acts chapter 9. Naam. Verse 29. 9:29. Inasema, sikia, huyo ni Paulo. Sikia, baada ya Paulo kumuona Yesu njiani. Si mnakumbuka hiyo? Sikia. Akahubiri kwa jina la Bwana. Akahubiria watu kwa jina la Bwana. Kwa ushujaa akinena. Kwa ushujaa akinena. Na kuojiana na Wayahudi wakionani. Sasa swali. Wakati Paulo alikuwa anahubiri kwa ushujaa kwa jina la Bwana, kwani nani alimtuma Paulo katika Matendo ya Mitume sura ya 9? Bwana. Si anasema ni Bwana mimi unaniuda. Unaniudhi, si ndio? Naam. Itakubadilisha kutoka sasa utakuwa mtumishi wa? Mtumishi wangu. Haya, aenda ukahubirie mataifa. Sasa mwenye kurekodi anaripoti. Anasema Paulo alipoenda, alienda kwa jina la Bwana kwa mamlaka ya yule aliyemtuma. Ndivyo maandiko yanavyosoma. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya, andiko la mwisho sasa Samueli. Jeremiah, alikuwa mtumishi. 12:38, masaa mazuri. Jeremiah chapter 14. Jeremiah 14. Jeremiah chapter 14, anzia 14 na 15. Katika agano la kale kuna manabii wa Mungu na kulikuwa na manabii wa uongo, si ndio? Naam. Manabii wa Mungu walikuwa wanatumwa na nani? Na Mungu. Na manabii wa uongo? Na shetani. Haisikiza andiko basi. Yeremia 14:14. Ndipo Bwana akaniambia. Bwana akamwambia Yeremia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Subiri. Manabii wa uongo siku zote wakienda kutabiri, wanatabiri wakidai wametumwa na nani? Na Mungu. Sasa mwenye kurekodi Yeremia anasema wanakwenda kutangaza mambo yao wakidai wamepewa mamlaka na nani? Na Mungu. Ndio hiyo, wanatabiri uongo kwa jina langu. Yaani wanadai ni Mungu kawatuma. Na nisiweke maneno yangu. Teremka usikie. Unasema? Mimi sikuwatuma. Kwa hivyo kwa jina la Mungu, maanake kama wanadai wanazungumza kwa jina la Mungu, maanake wanadai nani kawatuma? Mungu. Kwa hivyo mitume walipobatiza kwa jina la Yesu, walikuwa wanadai nani kawatuma? Yesu. Yesu. Endelea. Inasema, wala sikuamuru. Sikuamuru. Wala sikusema nao. Kwa hivyo Mathayo 28:19, nani aliwaamuru? Yesu. Kwa hivyo mwenye kurekodi akisema walibatiza kwa jina la Yesu, amepata ama amekosea? Amepata. Kwa sababu mwenye kuamuru ni nani? Ni Yesu. Manabii walikuwa wanadai kuzungumza dhana kwa jina la Mungu. Maanake walikuwa wanadai kwa watu nani kawatuma? Mungu. Na Yesu alituma mitume wakabatiza. Mwenye kurekodi lazima angerekodi walifanya hayo mambo kwa mamlaka au jina la nani? La Yesu. Endelea usikie. Wanawapeni unabii wanawapeni unabii wa maono ya uongo. Endelea. Na uaguzi 15 nasema. Basi kwa hiyo Bwana asema hivi. Bwana asema hivi. Kwa habari za manabii wanaotabiri kwa jina langu. Wanatabiri kwa jina langu. Yaani wanatabiri kwa mamlaka ya Mungu. Wakidai Mungu amewatuma. Ndio naona mwenye kurekodi anasema wanadai kutabiria watu kwa jina ama kwa mamlaka inayotoka mbinguni. Na Mungu amekataa. Mimi sikuwatuma. Endelea. Inasema, wala mimi sikuwatuma. Ndio. Lakini usema, ndio, upanga na njaa havitaingia katika nchi hii. Ndio. Kwa upanga na njaa manabii hao wataangamizwa. Subiri. Kwa hiyo mpaka sasa tunaona harmony katika Bible. Maandiko yanapotumia jina, aidha ni tabia ya muhusika ama mamlaka ya muhusika. Unaona Yesu anasema katika Yohana 17, Baba, jina lako ulilonipa nimewadhihirishia. Kwani Yesu alikuwa anatembea akisema Baba, Baba Mungu, Baba Mungu, Baba Mungu. Oi, Baba Mungu. Baba, namjue Baba Mungu yuko. Ndiye alikuwa anasema. Hapana. Na hiyo andiko linamaanisha nini? Katika Yohana 17:26, Yesu anasema jina lako ulilonipa nimewadhihirishia. Katika context ya Yohana 17, Yesu anazungumzia tabia. Tabia yako ambayo umenipa, nimewafunulia. Unaona Yesu anamwambia Filipo, aliyeniona mimi amemuona Baba. Maana tabia ya Baba nimewashawafunulia. Unaona? Kwa hiyo tuwezi kusema jina hapo maana yake mamlaka.
Lakini kuna sehemu Yesu anatumia jina la Baba kuwakilisha ama kuelezea ama kuleta wazo hilo na mamlaka ya mwenye kumtuma. Ndio naona anasema nimepewa mamlaka yo, anaanzia hapo. Nimepewa, hata mimi nimepewa. Nimepewa mamlaka. Nimepewa. Nimekuja kwa jina la Baba yangu, nimepewa mamlaka. Haya, basi enendeni. Hata Luka alikuwa hapo akisikia. Eh? Oh, wamepewa mamlaka na Yesu. Wacha sasa tuwafuate wakibatiza. Eh? No. Wakabatiza kwa jina la Yesu, kwa mamlaka waliopewa. Ni hivyo tu. It's very simple. Lakini sasa ukiingiza interpretation nyingine, kitu cha kwanza utafanyika ni aidha utapinga roho unabii. Utapinga kabisa. Maana roho unabii tayari ishatumia Mathayo 28:19. Ishatumia. Ujanja mwingine wa shetani ni huu. Shetani, mtumishi amesema lazima tumchunguze. Shetani akileta hoja yoyote, sawa? Lazima tuichunguze. Eh, saa zingine anaweza leta hoja kugawa watu hivyo tu. Lakini si kweli, lazima tuchunguze hoja. Ipo ama haipo? Je, roho unabii imekubaliana na hilo andiko? Ikikubaliana nalo, kanyaga hapo. Anza kufikiria tena. Haidha shetani anatukosesha, anataka sisi tugawanyike, si ndio? Maana tayari roho unabii ishatumia hilo andiko. Hilo andiko ukisema liliongezwa, inamaanisha unapinga roho unabii. Tayari Dada White ameonyeshwa Yesu anatumia hilo andiko akiwa mbinguni, si ndio? Sasa hilo andiko tayari Dada White amelitumia. Sasa Dada White tutamweka wapi? Unaona tukimweka wapi? Sikuzani sisi tutaenda tukimkataa. Hata huyo mama sikubaliane naye. Kuna mambo mengine hata yameandika ya Wakatoliki. Mtaanza kusikia hapa kesho kesho. Kwa hiyo lazima tuwe waangalifu. Sasa mimi nimezungumzia jina ambalo Luka amerekodi katika Matendo ya Mitume. Sasa swali itabaki hivi. Mwenye kusamisha sasa. Maana Luka anasema walibatiza kwa jina la Yesu. Tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu. Sasa wakati Filipo anazamisha mtu haswa, alikuwa anatamka maneno gani? Alikuwa anasema vile leo watu wanasema nimekubatiza kwa jina la Yesu. Hapana. Haiwezi kuwa hivyo. Watumishi, sitaongea sana watu wa Mungu. Naweza kuwa na mambo mengi, naona masaa pia inaenda. Tutakuwa pia na muda pengine saa 8 risali moja hivi tupatie watu watulie maswali pia. So kwa tuwezi kupenda kuchokesha watu. Masaa pia ni hali. Kwa hivyo masaa, wazo lako ni lipi? Keti watu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja jamani. Nasema walimu wote wananukuu. Wewe nabii pamoja na maandiko matakatifu. Bado kuna maswali hapa kwa kile ambacho unyango umekifundisha. Sivini saa 6 na kabla 5. Labda nichukue swali moja alafu mengine nitayachukua wakati wa maswali maalum. Nataka tuchukue moja alafu tupumzike tupate chochote alafu turejee kudiscuss mpaka kieleweke kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Nimeona mkono wa Dr. Tula. Ni swali. Karibu. Au pe mic pa. Peke mic. Asanteni walimu. Hasa mwalimu wa pili amesema ya kwamba hizo interpretation zitapingana na Ellen G. White. Napenda kuuliza swali moja tu. Je, Ellen G. White ndio nabii wetu wa mwisho mpaka hapa tunapokuja kuingia mbinguni? Sipaki majibu sasa hivi. Na nafuatisha la pili. Wewe kama Mwadventista unaamini kwamba ujumbe wa haki kwa imani kanisa lilipokea mwaka 1888? Sumesikia maswali mwani. Karibu. Ah, 1888 was the beginning of the loud cry, lakini siamini 1888 in the fullest. Kwa sababu tuko na somo Malaika wa Ufunuo 18 amerejea wakati wa kuanguka Twin Towers September 11, 2001, na tuko na direct quotation Life Sketches 4:11.5. Life Sketches 4:11. Unajua 1888 ukisoma Hosea 5:15 inasema yule malaika alirejea. Hosea 5:15 inasema nitarejea mpaka watakapotupa. Hosea 6 inasema endeleeni kumjua Bwana, Bwana atakuja kwa mvua.
So 1888 Jones and Wagner was the beginning. Na dada White yako clear anasema the light was resisted. Nuru ile ilikataliwa kwa sehemu kubwa. Inamaanisha yule malaika alirejea kulingana na Hosea 5:15. Lakini ukirudi usome Life Sketches 4:11.1.5 inasema now comes the word that I have declared, nitarudia kwa Kiswahili, that New York is to be swept away by a tidal wave. Watu wanasema mimi nimesema New York itaangamizwa kwa maji au gharika. Dada White anasema this I have never said. Alaba anasema sijasema hayo mambo. I have said, nimesema, when I looked out at the lofty buildings going up there story after story. Nalipokuwa naangalia New York City, yale majumba yakiinuka gorofa baada ya gorofa. Na anasema what terrible scenes will take place. Ni matukio makubwa ya ajabu namna gani yatatokea. When the Lord shall arise to shake terribly the earth. Wakati Bwana atainuka kutikisa dunia. Then the words of Revelation 18:1-3 will be fulfilled. Kisha maneno ya Ufunuo 18:1-3 yatatimia. Sasa kuna wale husema maneno hayo yatimia 1888. Mimi sipingani na wao, lakini ninawaambia kuna development of light na truth. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, je, ninaamini dada White ndiye nabii wa mwisho? Kuna mwingine anakuja baada yake? Fungua last day events. Page last day event. 44.2. Sikia. Inasema, Men may get up scheme after scheme. Wanadamu wanaweza inua scheme after scheme, nini hizi? Njama baada ya njama au mbinu baada ya mbinu. And the enemy will seek to seduce souls from the truth. Na mwovu ama adui ya nafsi atawaondoa wengine kutoka katika kweli. But all who believe that Lord, wote, lakini wote wanaoamini ya kwamba Bwana has spoken through Sister White, amezungumza kupitia dada White, and has give her a message, na amempatia ujumbe, will be saved from many delusions, wataokolewa kutokana na njama au uongo madanganyo mengi yatakayokuja. Naam, kwa hiyo mimi naamini dada White baada yake kuna wale husema mambo ya Hutef. Kuna wale wanasema Hutef 1930 ndio mjumbe wa Ufunuo 18. Mimi sijui msimamo wenu, lakini niko tayari kwa mijadala. Kuna wale wanasema Victor Hutef atakuja baada ya dada White, wanaitwa Davidians, nao wapo tu. Kwa hivyo hiyo ni hoja. Kuna wale wanasema, sijasikia wengine, lakini wale wanazungumza sana kuhusu mjumbe mwingine ni Davidians. Wanasema baada ya dada White alisema katika 1SM selected messages TM 445, somebody is to come, si ndio, in the spirit and power of Elijah, and when he comes. Kuna wale wanajenga hoja, mimi sijui msimamo wenu, lakini tupo tayari kufanya mjadala katika leo nabii, kuangalia nabii huyu wa mwisho, je, ni yeye ama kuna mwingine, na mjumbe wa Ufunuo 18 ni nani. Na hayo ni masuala ambayo hatuwezi kuzungumza kwa sasa. Kwa sasa tuko na taka na mambo ya ubatizo kwa jina gani, na nafikiri nimeweka mambo yangu yameeleweka. Pengine kutakuwa na muda saa 8 hivi, ili tuwe na muda pia wa kumsikiza mzee rafiki yetu sana, Bwana akubariki sana, ili tuweze kusikiza hoja zitakuwa zipi, tuone kama tunaweza kuwafikiana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hakuna aliye mkuu kumliko mwingine, sote ni watoto wa Mungu, tunanyenyekea miguuni pake. Bwana akubariki sana. Amina. Asante. Uenda utafuta jenzeka na jibu, utarejea mchana. Na kama ndivyo basi Mungu atupe safa. Sasa hivi saa 6:50, nimesema tutafunga saa 7 kamili. Naomba hizi dakika tuzitumie kufanya ibada ya sadaka. Mwimbishaji uko wapi? Hebu njoo tuimbishe wimbo. Wakati wa Mungu, watu wa Mungu wanapotoa sadaka zao. Na kama wewe ni unataka kutoa sadaka yako pia, kupitia hiyo Nuru Biblia Nuru Dunia au kwenye media, na kuna namba iko hapo ya Kenya. Iko hapo ya Kenya ya Mwalimu Ndacha. Ni Francis Ndacha, iko hapo inapita katika television hiyo ya YouTube. Ama ukihitaji kutuma sasa